Oh, Maya, you actually moved in after the first date. Is that true? Ni kweli. Anakuuliza why. Sasa hizi podcast zimeanza kuwa za ubladi fua. Why we ni mtu na kuheshimu? You're one of the most funny stand-up comedians in Kenya. Lakini sasa nimekuoja kukuona we ni mtu wa kifedule sana. Kuna vitu zingine si za kusema kwa podcast. Kuna vitu zingine ni za kukaa tu nazo ndani. Kama waiwai, wewe ujui mambo ya pod. Wewe ni comedian, stick to comedy. Sasa umeenda huko kwa podcast, umelia, unasema siri zenyu. Sasa, unajua si tunajua yote. Demi yote ana moving in ati first date, demu amesha kuja kwako. Either we demu alikuanga desperate, ana palipa kukaa. Ama ni msichana tu akifedule. Ati first date through demu ameishi. Hakuna hizo relationship ziwenda mbali. Aziendangi mahali. Hizo relationship ati dem, umejuana tu na yeye amekuja kamwistea mjuani vizuri. Because wanasema ukijua dem for long, umekuwa mabeste, umesoma character yake. The longer the courtship, si ati courtship pia ikae refu sana. Kuswagana ni sawa. Unajua kuswagana ni sawa kuonja mali. Lakini kuna ile dem amesha kuja kakaa kwako tu ati immediately. Hizo zikawiagi. Alafu wai, manze we ni mtu na kuheshimu. Nilikuwa na kuheshimu lakini nimekuja kuona we ni mtu wa kifedule sana. Yaani umeenda huko kwa podcast, umelia, umesema siri zako. Kuna vitu zingine za ndani bana. Kama we ni comedian na ujui mambo ya podcast, usiende kama una content. Si ungetupigia, hii podcast ungeenda uongee mambo ya comedy Kenya. Vitu zina impact tu yani hata watu. Society. Lakini wewe unaenda kuongea relationship, private relationship. Tunajua demi yote u move in after the first date amekuja akaishi naye. Ai my friend. Je, alikuanga desperate hako na pali pa kukaa akaona nyumba imefanishiwa na huyu jamani mfani. But hiyo si point yangu. Point yangu ni my friend, there are some things when you go to kwa podcast yote, there are some things to say and there are some things not to say. Haufungui tu mdomo my friend. Be a man of wisdom. Sawa, it is very good ukae chini ufikirie. Just be a man of wisdom. Usikue mtu akifedule fedule ati tu na kwa tu na payuka kila kitu kwa podcast. Kama una content kaom. Hapo ungeenda uongee mambo ya comedy Kenya. Vitu yani sisi wote tunajua mambo yako ya private. Weka private. Na hivi vile meanza waiwai, sioni kama hii relationship yenyu itaenda mahali. Because umeanza kuwa mwanaume wakifedule, unalia, yani unaanika tu chupi zenyu zote hapo kwa internet my friend. Grow some wisdom kidogo kama mwanaume. Have some wisdom, know what to say, when to say them. Vitu zako za family, wacha zibaki za family. Wacha kuenda huku kwa, we ni comedian. Tuambie, did Churchill Show help you? Tuambie, the struggles that mulikuwa mnapitia kwa Churchill Show. Izo ndo vitu tunataka kusikia. Unanipata, tuambie, wewe kama, wewe ata waiwai, ata, it doesn't matter what you're doing now with your life. But kitu inamata ni comedy ndo imekufikisha pale umefika. If it wasn't for comedy, stand-up comedy, haunge kuwa hapa pale huko. Unajua, tuambie vitu zile zita. Sasa ukituambia demi yako, alilala kwako the first date, wewe unafikiri tunabebaje demi yako? Surely unafikiri tunambebaje? Unajua sasa nyinyi ndo nasema ukishakuwa content creator, demi yako akuwa content creator, put her in a place, si unamleta kwa kamera. Ukishakuwa content creator usisahau ati unaanza, it's not about sisi hatukujua juu, we want to know your private things, we want to know vile hii content yao ilikusaidia, inaweza saidiaje watu wengine. Hizo ndo vitu important. Lakini nataka tu ku advise watu wengi, watu wa ground na watu wa town, ni kama hauna content, if you don't have content na umeitwa kwa podcast, kindly don't go. Your personal issues and your life issues si content. Unaibisha familia yako, unaibisha bibi yako, because this is not a funny thing. Ati ude mali kuja kuishi kwako after the first day. Tunajua mambo labda kwake ilikuwa ngumu. Because tukiangalia hata sasa hivi anakaa umemuosha osha. Si umemuosha osha, umemuosha. Anakaa smart, anakaa pedeje.
So point ni my friend, umefanya nikakudharau tu. Someone, you don't go to a podcast and you start talking your private things. Sasa hii mtaanza kutuambia hata siku ya kwanza muliswagana bila CD ama muliswagana na CD. There are some things you say and there are some things you don't say. Just have a little wisdom. Just have a little wisdom. Na hii ndo kitu tunakuanga nayo shida Kenya. When comedians want to be actors and singers. When singers want to be producers and actors. When some people want to do something, ile haikuwa leta kwa game, unanipata na ile si kitu yao. Because wewe, I'm clearly, right now I'm sure, wewe si wa podcast. You are a person who should just sit down, think about comedy, alafu kuja utuchekeshe. Because hapa naye haukuenda hata kwa podcast. Hapa ulienda tu kujiaibisha. Hapa ulienda kujiaibisha. Unaona? At first date ile tu kutume mswaga, alafu dem amekuja ameanza kuishi na wewe. The first day, why my friend? Hiyo sisi wote tunajua. Tunajua. So kama unajua wewe hujaifanya podcast ama hujaenda kwa podcast, Femi siingie kwa kichwa yako sana, alafu unaenda unajaibisha. Because my friend, this podcast, in fact, this was a bad idea. This was just a podcast to embarrass you as a man. To embarrass your family. Why would you say that? Inamaanisha vitu mbili, au vali huyu demu. Unajua kuna vitu zingine pia, ukisikia mwanaume anaanza kusema juu ya demu yake, ai, huo mwanaume hapana. Hapana. Kuna venye ameshaanza kubeba huyo dem. Unaona? Kuna venye ameshaanza kubeba huyo dem. Because acha nikwambie, mwanaume anapenda dem, kuna vitu haezi sema juu ya dem. Haezi sema juu ya dem yake, haezi mwaibisha hivyo. Mwanaume kweli anapenda huyo dem, anajua huyo ndo dem yangu, hata kama alimdinya on the first date. Haezi kujaanza kusema unajua dem yangu, ile siku tulikutana naye on the first date, that's the day nilimswaga. No. A man never reveals such things about a woman. Anapenda. Ananyamazaga. Ananyamazaga. Ezi taka kumwaibisha. But anytime you see a man revealing private and personal things about the woman, ule amemzalia na ule wanakana ye, kuna ishu. Kuna shida. Edho mwanaume ameshaanza kuona. Yani huyo mwanaume ashaanza kukubeba ufala. Najua. So actually hii point ni Maria, okay, kama unasikia hii, it's time to think about certain things. Unanipata? Because mwanaume ule anakupenda na anakuvalue, there are some things that man cannot come and say in front of the camera. Not even in front of the camera. There are some things that man cannot come and say in front of people. There are some things that man cannot even say in front of his friends. But kama mwanaume is just opening his mouth, blah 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 about you and even his private and personal and valuable possession, why will the man come and start saying all this crap about you? And I get. So, Maria, it's time to think very hard. This is not a joke. Unasikianga wanasemanga offenses zingine, people pass them as jokes. But they are not jokes. Mtu anakuambia kitu, unafikiria na joke. Unajua ile msana anakuambia, na wewe unapenda kurudia hii kiatu sana. Kumbe anakuambia, bro, tafuta kiatu ingine, unafikiria msana na joke, but it's not joking. So, it's a disgrace and an embarrassment ati huyo. Why anaweza kuja kusema something like this about you, Maria? Think very hard. That's my advice to you. Unajua, because mwanaume anakupenda, there are some things he cannot say in front of the camera.